Halo, karibu sana katika channel yetu ya Smart Gain TZ. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, kumbuka tunajifunza pesa mtandaoni pamoja na teknolojia. Siku ya leo guys, tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni kupitia mtandao wa TikTok au jinsi ya kunufaika na TikTok. Kama tunavyofahamu guys, TikTok ni mtandao ambao uko juu sana na unakuja kwa kasi zaidi ukilinganisha na mitandao mingine kama Instagram. Najua swali unalojiuliza ni kwamba je, ni kweli TikTok unalipa na ni njia zipi unaweza kulipa kupitia TikTok? Jibu ni kwamba ndio, TikTok unalipa na zipo njia mbalimbali ambazo unaweza kunufaika na TikTok. Kabla sijaendelea guys, ningekuomba ubonyeze alama nyekundu ya subscribe hapo chini ili usipitwe na video zetu. Tutaenda kuzungumza ni njia zipi unaweza kulipa kupitia TikTok au unaweza kutengeneza vipi pesa kupitia mtandao wa TikTok. Kama ilivyo YouTube guys, unaweza kumonetize content na kuanza kulipa kwa zile content unazolipwa. Pia TikTok ipo hivyo. Moja kwa moja ngoja tuangalie njia za kunufaika na TikTok. Njia hizi guys nitazigawa katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni direct monetization na kundi la pili ni indirect monetization. Ninapozungumzia direct monetization namaanisha kwamba moja kwa moja kupitia zile content zako au niche zako unapata kumonetize na TikTok, yani unalipwa na TikTok yenyewe. Afu indirect monetization inamaanisha kwamba TikTok inakusaidia wewe kulipwa na mtandao fulani. Tukianza na direct monetization. Katika direct monetization zipo njia kuu mbili za kuweza kulipwa na TikTok. Njia ya kwanza ni TikTok monetization na njia ya pili ni TikTok live gifts. TikTok monetization ni kwamba katika content zako unazo create utakuwa unalipwa na TikTok wenyewe, na unaingia baada ya kufikisha vigezo fulani unaanza kulipwa na TikTok. Je, ni vigezo gani ambazo unatakiwa ufikishe ili uanze kulipwa na TikTok? Kigezo cha kwanza guys, unatakiwa uwe at least followers 1000. Kigezo cha pili, uwe na viewers 10,000 ndani ya siku 30 zilizopita. Afu kigezo cha tatu, uwe na video 3 ndani ya siku 30 zilizopita, mwezi. Afu kigezo cha 4, uwe na nchi nao support monetization pamoja na content zako zisiwe viral. Napoongelea nchi nao support monetization, nchi nyingi zina support ukiachana na South Korea na Bangladesh wanasumbua kidogo. Ukiongelea kuhusu content zisiwe violent, inamaanisha kwamba zisiwe sexual content. Sexual content zinaeleweka. Okay. Njia pili guys ni TikTok live gifts. Unapoongelea TikTok live gifts ni pale ambapo unaingia live, watu wanakupa gift pale ulipo live, na zile gifts zina thamani ya coin na coin ina thamani ya dola. Nitaelezea kwa ufupi kulingana na jinsi hizo coins au gifts thamani yake na bei yake. Nitakuwekea picha pembeni uweze kukalculate mwenyewe ili nisikuchoshe. Njia ya pili guys au grupu la pili ni indirect monetization. Katika indirect monetization tunakutana na vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza ni niche promotion. Ninapoongelea niche promotion ni kwamba maybe una talent, maybe unadili na YouTube, unadili na promotion au unadili na vitu vingine. It means unatumia mtandao wa TikTok kwa sababu una watumiaji wengi na ni rahisi kumfikia mtu kuonyesha au kupromote kile ulicho nacho. Kwa mfano mimi ni Smart Gain TZ, naweza nikatumia mtandao wa TikTok kuonyesha kwamba pia na channel yangu YouTube, waweza kuitembelea kupata mambo zaidi, na hiyo ikanisaidia mimi kukuza channel yangu ya YouTube na YouTube wakaendelea kunilipa. Kitu cha pili guys, katika indirect monetization tunakutana na affiliative marketing. Affiliative marketing kwa ufupi unafanya biashara ya mtu fulani. Yaani unafanya biashara mtandaoni ambayo biashara hiyo wewe sio mmiliki. Unapewa na mmiliki wa kitu fulani then unaitangaza. So kwa ufupi tunaweza tukasema unatangaza bidhaa au biashara ya mtu fulani. Then una gain commission kwa
baada ya mtu kupurchase au kutembelea katika biashara hiyo. Hii inaeleweka. Kwa mfano Amazon, unaweza kuchukua baadhi ya Amazon products ukazipromote katika TikTok, then ukaearn something. Kipengele cha mwisho guys ni product promotions. Katika product promotion ni tofauti kidogo na creative marketing. Product promotion tunaongelea kitu kinachoitwa product supply. It means zinaweza zikawa ni product zako au product za kampuni fulani. Kama unavyoona kuna baadhi ya makampuni fulani unaingia mkataba nao, unakuwa unatangaza biashara zao. Na sio tu makampuni, hata watu ambao ni local people. Waweza ona kuna watu hapa TikTok unapita unakuta anatangaza maybe shopping ya mtu au market ya mtu. So analipwa commission kulingana na mkataba jinsi walivyoingia. Na hii unaipata kulingana na jinsi wewe level ulionayo, na unapata mtu ambaye ana support level ulionayo. Katika video ijayo guys nitakusogezea makampuni au sites ambazo itakusaidia wewe kumonetize au kufanya affiliative marketing katika mtandao wa TikTok kulingana na status yako ya account ya TikTok. Guys, kitu cha kuzingatia ni kwamba mapato ya TikTok yanakava nyanja nyingi sana kama nilivyoelezea hapo mwanzo, lakini natakiwa ujue kwamba TikTok ni mtandao unaokuwa zaidi kwa kasi zaidi, hivyo ni vizuri kuzingatia kwa umakini video hii. Katika video inayokuja nitakuonyesha kwa ufupi strategy au mbinu ya kukuza channel yako ya TikTok kama wewe ni mpya katika ulimwengu wa TikTok. Naitwa Smart Gain, karibu sana katika channel yetu ya Smart Gain TZ. Asante, nikutakia siku njema.